nyingi, lakini at the end of the day filamu mziki wa Tanzania uko juu. Yeah. Unaenda kwenye mziki mzee Mlela. Yeah, Vita hiyo. Vita sana, lakini nimejipanga na naamini kutokana kwa sababu nitakuja kitofauti kutokana na sauti yangu. Naamini nitafanya vizuri. Bana misawi mimi nakula samaki maji. Yeah, of course. Sana, yeah, kama kawaida ni samaki, mimi nyota yangu ya samaki. Mimi mtu wa samaki, samaki na kula samaki. Nyota yangu ya samaki, napanda samaki, samaki ududu sana. Kabisa. Yeah. Sikati niona comment ya mwanao wa Mary PhD wakati wengine pale Mr. Wimbi. Dudu fuku fuku. Yeah. Akaja pale basi ududu mwanangu. Nikasema ujui combination tumemiss kwenye kazi kinoma. Kuna kazi mpya inakuja very soon. Kipenda ambayo tutafanya na Ahmed PhD ni mwanangu, my business partner, so tuna mengi kufanya mimi na yeye. Tumalize kwenye afro my G, you look good by the way, style gani wewe? Yeah. Bana hii style ni tutapatapa. Yani tutapatapa kulia na tapa, kushoto na tapa, hiyo ndo style yangu, lakini kama unavyoniona ni style mpya ambayo wanafanya wanyamwezi tu. Mimi nyamwezi, kwa hiyo wanyamwezi kama mimi ndio style zetu. Ududu mwingi maji. Eh bana, ududu mwingi sana. Kani unakwenda kama konde boy ya kulokooa. Ududu baba. Yeah, big shout out to you.